Ni guo gwatinda guku mwena wa Dadora aikari makirungana makiregana na riandikithia ria thirikari ria guthamia Samuel Athuman uria ni OCS wa sesheni ino ya furithi ya Dadora. Kiriro kia aikari aya ni Athuman athio na mbere na kumatungatira makiuga mieri minini iria aikarite guku ni ahuranite na ciiko cia wikinai iria hau kabere ciagumiire itura riri. OCS bwana Samiru akae hapa Embakasi North. Akae hapa Dodora. Tunataka kuuliza ni siasa gani ama ni nini inafanya aende? Ameinstall discipline kwa hii police station. Ukiingia pale askari anakusalimia kwanza, yanakuambia unakuuliza unataka kusaidiaje, yanaweza kufanya nini? Kutusaidia. Aikari amaugite ni OCS yoyo ni ateithereirie na jirani ne gucenjia mitugo o undu umwe na unyitaniri wa maabitha a borithi aria aingi kurerikanaga nio maranyitanagira na ekinai. Mbeleni hapo ulikuwa unaingia kijana hata akishikwa na kisu atashikwa hapa, kesho unapatana naye kwa barabara. But kwa saa hii huyo OCS ameweza kutuleta karibu, ameweza kuongea na vijana, ameweza kuleta community pamoja, tumeweza kuongea na hata sasa ukiangalia Dandole ilikuwa inaongoza kwa upande wa crime. Lakini siku hizi tumekaa hata tujisikianga kama kijana. Tulikuwa tunaumwa sana tukiona hata vijana wanakufa sijui nini, na saa hii amewaongeleza wamebadilika, wako kazi. So tuko na imani na bwana OCS. Mwagreire kugati ono huli wa fiashara madhai ni mautuko ni ugashirite. Mimi hata mwaka ijaisha nilikuwa na mimi mwenyewe nafuga kasi yangu saa moja. Saa hii mimi nafugaga saa tano. Hakuna mtu hata moja ananidhulumu, ni kweli wa mama? Yeah. So haki yetu ni kutetea ukweli na haki. Yeah. Samiru asiende. Thegia yoguo, aikari ya ni monekete gukenio ni njira iria OCS ucio arahuthagira cia kwaraniria na mbeu njithi niguo kumagarura mitugo ihoya riao ari kuri thirikari OCS uyu athie na mbere na kumatungatira. Yeah. Nirifotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Maina Wamwangi.